أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ni lazima awe mwenye jadhba ya kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko mtu mwingine yote yule katika umma huu, kwa sababu yeye ndiye yule mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifahamishwa na Mwenyezi Mungu. Kwamba atakuja mtu kuja kukamilisha kutumwa kwako wewe mara ya pili kwa watu wengine ambao hamjaungana nao. Kama vile sura Al-Juma inavyotuambia, wa akharina minhum lamma yalhaqu bi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatumwa kwa wengine ambao ametumwa kwao, lakini hao bado hajaungana nao. Hii kauli iliyochanganya masahaba walikuwepo pale kuuliza, ya Rasulullah, nani hawa wa akharina minhum? Aliulizwa mara ya kwanza hakutoa jibu lolote, kwa sababu hii ilikuwa ni habari ya ghaib inayohusiana na mambo yajayo. Hakuna jibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo hakujibu chochote. Akaulizwa mara ya pili, pia hakutoa jibu. Nadhani wakati huu baada ya swali la pili akawa tayari ameshapata wahi, habari kutoka mbinguni. Safari ya tatu alipoulizwa, basi katika hafla ile kulikuwa kuna sahabi mmoja ambaye hakuwa Mwarabu, alikuwa Mwajemi, alikuwa anaitwa Salman Farsi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, law kana al-imamu mu'allaqan bi thuriyya lana lahu rajulun minha, kwamba hata kama nyota, hata kama imani itatoweka hapa duniani na kwenda kuninginia katika nyota ya Thuraya, yani nyota ya Kilimia, basi mtu kati ya watu hawa
atatuletia tena imani ile. Kwa hiyo hapa ilikuwa inathibitisha kwamba mtu ambaye atakuwa si Mwarabu atakayetukana na Wajemi katika zama zile ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sayati zamanu la yabqa min alislam illa ismu, itafika zama ambapo Islam haitobakia chochote isipokuwa jina lake, wala yabqa min alquran illa rasmu, na Qurani haitobakia kitu isipokuwa maandiko yake, masajiduhum amiratun wa hiya kharabu min alhuda, misikiti wa Islam itakuwa imejaa watu kubwa lakini itakuwa haina mwongozo. Ulamauhum sharru man tahta adibi samaa, maulama wao watakuwa ni waovu kuliko wote chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna wa fihi taun, fitina zitakuwa zinaanzia kwao na zitakuwa zinarejea wenyewe, kama tumeviona siku hizi hali ndivyo ilivyo. Huyo alikuwa anaelezwa mtu ambaye atakuwa ni wa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuja katika zama hizi ambapo maulama watakuwa ni watu wa fitna. Sayyidna Ahmad alayhi salam alipodai madai yake kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, basi walianzisha fitna. Walioanzisha fitna ni maulama, si watu wa kawaida. Muhammad Hussein akaenda tembea nchi nzima ya India, akifika mpaka Makka na Madina, akiwatilisha saini watu ya kumkufurisha Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa ile Waislamu wa madhehebu yote wanaendelea na silsila ile, lakini kama ilivyosema bishara wa fihim taufit, na yeye rejea leo imewarejea wenyewe, wanachinjana wenyewe kwenye kila dhehebu na mtazia kafiri, na wanafanya ukatili wa hali ya juu. Mpaka leo juzi hapa wametoa fatwa kwamba hakuna mtu mwenye haki ya kumwita mwenzie kafiri isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu kisu sasa kiko katika shingo lao. Wametokea wale Islamic State makatili kweli kweli, wanachinja ovyo. Wewe sio Muislamu, kafiri wewe. Sasa unaona si ile baraa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min indihim takhruju alfitna wa fihim taun, fitina itaanzia kwao na kuwarejea wenyewe. Hali hii tayari imekwisha tokea, na hii ni uthibitisho kwa Sayyidna Ahmad alaihi salam. Ndio sasa point nilikuwa nikisema kwamba mtu ambaye wa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba jina la baba yake, jina lake litakuwa sawa na jina langu, jina la baba yake litakuwa sawa na jina la baba yangu, jina la mamangu litakuwa sawa na jina la mamake, na atazikwa yudfanu ma'i fi qabri, na atazikwa nami ndani ya kaburi langu. Sasa wote tunaelewa kwamba hapa alikuwa anamaanisha hadha Khalifatul Masih Rabi wanne rahimahullah ta'ala, alisema kwamba mradi wake ni kwamba huyo wazazi huwa naanzisha mwanzoni mwa mtu, na makaburi huwa inamaanisha mwisho wa mtu. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha hapa kwamba mwanzo wake utafanana sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile mwisho wake, yani atakuwa ni copyright picture ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya mawalii walisema kwamba kalbuhu kalbu Muhammad, moyo wake utakuwa ni moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa batinuhu batinu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake itakuwa ni ndani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghulam Ahmad Kim. Je, sio Mirza Ghulam Ahmad, natakiwa useme Ghulam Ahmad Kim. Je, sasa mtu wa namna hii atakuwa amefanana sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amepewa nguvu ya kiroho kubwa sana. Kwa hiyo lazima awe na jazba kubwa sana ya kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam akizungumzia upendo wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana jazba huwa inaanzia kwenye upendo. Huwezi kupata jazba bila kuwa na upendo, itakuwa ni artificial, bandia tu. Upendo ule ndio unazaa jazba. Sasa mwenyewe anaeleza hivi akizungumzia upendo wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hadrat Masih Maud alayhi salam anasema, moyo na maisha yangu nayatoa muhanga kwa ajili ya uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi najitolea hali zangu
kwa takataka za nyumba za wana familia wa huyo mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesikia kwa jicho la moyo wangu na kwa masikio yangu leo mazima sauti ya uzuri wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaitaita kutoka kila upande. Sehemu nyingine alisema hivi: baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu, mimi sasa nimejazwa na kuleweshwa mapenzi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama hali hii inaingia katika kufuru, basi kwa haki ya Mwenyezi Mungu mimi ninakuwa ndiye kafiri mkubwa. Shabaha moja tu ya maisha yangu nayo ni hii, kuwa maisha yangu yatumike katika njia ya dini ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anijalie niapate maksudio haya, niipate shabaha hii. Hili ni tangazo tarehe 20 Februari 1882, majmua ishtarat jalada la kwanza ukurasa 63 chapa mpya, na izala waham sehemu ya kwanza ruhani fadhain jalada la tatu ukurasa 185, inapatikana habari hii ya Sayyidina Ahmad as-Salam. Kisha anasema tena Sayyidina Ahmad: kiongozi mtukufu, anga lote limeenea nuru yake, jina lake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mpendwa wangu wa moyoni, najitoa mhanga kwa nuru hiyo, mimi ndiye sehemu yake. Uamuzi ndio huu kuwa mimi si chochote, yeye ndiye mpendwa pekee mwenye hazina ya elimu, vingine vilivyobaki ni visa tu, asiye na dhambi ni huyu huyu tu. Qadian ki Arya Orhan Ruhani Khazain jalada la namba 20 ukurasa 456. Mapenzi haya ya Hadhrat Masihul Maud alayhi salam kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio maandiko tu yaliyoandikwa kwenye karatasi au ya bandia, la hasha, bali katika kila kauli na vitendo na harakati zake kuna dhihirisho hai na la wazi kabisa na lenye nguvu. Ndio maana katika hali za kawaida za Pandit Lekhram, ambaye habari zake zikushaelezwa kwa nyuma, Pandit Lekhram alikuwa ni shekhe au nani, padri wa Mabaniani, alikuwa na mtusi sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina Ahmad alikirwa sana na mtu huyu na alimwonya sana, tafadhali acha kumtusi huyo mtu, tunamheshimu sana. Lakini yeye aliendelea kwa jeuri na akasema, toa bishara yote unayotaka kutoa. Sina Ahmad basi alitoa bishara, akamwomba Mwenyezi Mungu, akimwomba ishara Mwenyezi Mungu akamwambia basi huyo ataangamia ndani ya miaka 6, auogope upanga mkali wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaonyeshwa mpaka umbile la mtu ambaye aliyetumwa mahsusi kuja kumwangamiza, jitu moja lenye kutisha lenye macho mekundu. Sina Ahmad akaeleza vitu vyote, na kweli ndani ya muda ule mtu aina ile ile tena katika siku iliyoambatana na dini akaja akaangamizwa, akampiga kisu kwenye matumbo yake. Mkewe anasema, nilisikia sauti kama kondoo anayechinjwa, na moja katika funuo ilisema kwamba huyu ni jasadun lahu khwar, kama yule ndama wa Samiria, anasema huyu ni mwili tu ambao hauna uhai wowote. Na ndivyo ilivyotokea, akafanya. Sasa huyu, kuhusiana na mtu huyu Sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam anasema, ndio maana katika hali za kawaida za Pandit Lekhram, ambaye baadhi tushaelezwa huko nyuma, ni mfano mmoja mdogo wa kawaida kwa licha Hadhrat Masih Maud alaihi wasallam kuwa na moyo mwema aliyependa pia kukutana na watu, marafiki au maadui, wote alikutana nao kwa moyo mkunjufu na kuonyesha hulka njema. Lakini Pandit Lekhram alikutumia lugha chafu na ya matusi dhidi ya mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaufanya upinzani wa kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio shabaha ya maisha yake. Basi Hadhrat Masih al-Maud alaihi salam akakataa kata kata kuitikia salamu yake. Alikuja Pandit Lekhram, alimkuta alipopata habari kwamba Sayyidina Ahmad alaihi salam yuko katika railway station, katika kituo cha treni, basi akaenda pale akamsalimu saili hii kama Wahindi wanavyofanya kumsalimu. Sina Ahmad alikuwa na tawadha, akageukia upande mwingine, akamfuata kule, akageukia upande mwingine, yani hataka kabisa hata kumtazama. Pandit Lekhram alipomsalimia Hadhrat Masih Maud alislamu akanyamaza na akamgeuzia uso upande mwingine, na hapo mfuasi wake mmoja, yani mfuasi wa Sina Ahmad alislamu, alipomweleza juu ya salamu hizo kwa hasira na ghera, Hadhrat Masih Maud alislamu akasema, huyu mtu
anamtukana kiongozi wetu mtukufu, alafu aje kusalimiana na sisi. Ni dhahiri kuwa hili ni tukio la kawaida tu, lakini linaloonyesha mwanga wa hali ya juu wa upendo usio na kifani, kwa upendo alikuwa nao Hadhrat Masih Maud alayhi salam moyoni kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad radhiallahu anhu alikuwa mtoto Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam mwenyewe, anasema hivi: na apa kwa muumba wangu kwamba sikuwahi kuona hata mara moja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutajwa mbele ya Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam bila ya machozi kumlengalenga. Kila chembe ya mwili wake ilijaa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa akitembea tembea peke yake uwani mwa msikiti mdogo ulioitwa Masjid Mubarak uliokuwa jirani na nyumba yake, huku akinong'ona maneno fulani na machozi yakimtiririka machoni. Wakati huo huo, mtu fulani kutoka nje akaingia msikitini na kumsikia Masih aliyeahidiwa alayhi salam akiukariri ubeti wa shairi la maombelezo lililotungwa na Hadhrat Hassan bin Thabit radhiallahu anhu wakati alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lililosema hivi: ewe Mtume wa Allah, wewe ulikuwa kama mboni ya macho yangu. Leo nimepofuka kutokana na kifo chako. Sasa sijali yeyote na afe tu, kwani nilikuhofia wewe tu, na wewe umeshaiaga dunia hii. Hii inaonyesha ni namna gani alivyokuwa amezama ndani ya upendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya kwamba alikuwa akitokwa na machozi kwa kumkumbuka, ingawa alishafariki miaka zaidi ya 1300 kabla yake. Haionekani popote ambapo Hadhrat Ahmad alayhi salam alikuwa akiguswa na yeyote mwingine kama alivyokuwa akiguswa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu namna hii atakuwa na jazba ya kweli ya kumfuata mtu anayempenda kiasi. Mtu ukimpenda mtu unaiga hata staili yake ya kuongea, unaiga hata staili yake ya kutembea na kadhalika. Hii inaonekana kwa kawaida sana. Binti mkubwa Hadhrat Ahmad al-Islam, Hadhrat Nawab Mubarak Begum, anasimulia hivi kwamba siku moja Sayyidina Ahmad al-Islam alikuwa ajisikii vizuri, na hivyo akawa amejinyosha kitandani na pembezoni wakiwepo mke wa Hadhrat Ahmad al-Islam na baba mkwe wake Hadhrat Mir Nasir Nawab radhiallahu anhu. Mara maongezi yakalenga kwenye hija, na Hadhrat Mir Nasir Nawab akasema kwamba sasa njia ya kwenda hija imerahisika kwa kiasi fulani, kwa hiyo ni bora mtu afanye hija katika muda huu. Macho Hadhrat Ahmad al-Islam yakaanza kutiririsha machozi pindi aliposikia kauli ile ya baba mkwe wake, na kujenga taswira Makka na Madina akilini mwake. Akayafuta machozi yake kwa vidole na kusema kwamba ni kweli kwamba nami pia natamani kuhiji, lakini mara nyingi sana huwa inanijia akilini kwamba je, nikifika Madina nitaweza kujizuia wakati nitakapoliona kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayesoma mashairi na maandiko ya Hadhrat Ahmad al-Islam kumhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatambua mara moja ni jinsi gani alivyokuwa michotwa na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, shairi hili anasema: ndani ya mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ameweka nuru ya ajabu, na mgodi wake mtakatifu umejaa johari na almasi za fahari. Basi enyi wenye kiburi, ikiwa mnatafuta hoja ya ukweli wake, basi ingieni katika ufosi wake, kwani dhati yake binafsi ni hoja kubwa ya ukweli wake. Wallahi, kama mimi nikatwe vipande vipande katika njia hii na chembe chembe zote za mwili wangu zichomwe moto na kugeuka majivu, basi mimi sitaondoka mlangoni pake. Ewe nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi yangu iwe sadaka kwako, mapenzi yako yameuangaza mwili wangu wote. Hii inapatikana ndani ya kitabu cha Aina Kamalati Islam. Kwenye shairi lingine lililotunga kwa Kiarabu anasema hivi: Ewe sayyidi wangu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitazame kwa jicho la huruma na upendo, kwani mimi ni mtumishi wako niliye hakiri kuliko wote. Ewe mpendo wangu, pendo wako umeunyosha moyo wangu na uboyo wangu na ubongo wangu na kila mshipa wa mwili wangu. Ewe bustani ya furaha yangu, siachi kukukumbuka hata kwa dakika moja. Roho yangu imekuwa mali yako, na mwili wangu watamani kuruka na kukufikia huko uliko. Laiti ningelikuwa na mbawa za kurukia, jismi yatiru ilaika min shawqin ala ya laita kanat quwwatu tayarani. Ndio shairi la Kiarabu hili ambalo tafsiri yake ni maneno haya. Sasa hebu turejee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkuta yeye ametajwa na Mwenyezi Mungu kuwa rahmatul lil alamin, yani rehema kwa viumbe vyote,
Nabii wa kweli wa Mwenyezi Mungu huwa anakuwa na taji la sifa hii tukufu ambayo ukamilifu wake ulidhihirika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huruma za manabii wa Mungu zimetuama kwa viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Tunalikumbuka tukio lile lililodhihiri miaka 1500 iliyopita katika mitaa ya mji wa Makka, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri kuwafikishia ujumbe wake wa amani na upendo kutoka mbinguni, na mara tufani la upinzani mkali likaibuka dhidi yake na masahaba zake. Mwanamke fulani wa hapo Makka alikithiri katika kumuudhi na kumsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwagia takataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipopita karibu na nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kupita pale na kuyapokea madhila yote hayo kwa tabasamu. Siku moja alipita na kuona kwamba hakuna yeyote aliyemwaga takataka, alimwagia takataka, na ndipo akauliza kulikoni. Akaambiwa kuwa mama yule mgonjwa kitandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabisha hodi, na alipokaribishwa na kuingia ndani, mama yule akaingiwa na hofu baada ya kumuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kudhani kwa sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kujilipiza kisasi wakati nikiwa sijiwezi. Alianza kutetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabasamu na kumwambia kwamba alizoea kutupiwa taka na kusumbuliwa, lakini alipoona kimya akahisi kuna jambo, na alipouliza ndipo akaambiwa kuwa mama huyo yumgonjwa, ndio sababu iliyonifanya nije nikujue hali, na kisha akaanza kumsaidia katika kusafisha nyumba yake. Na tendo hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam likaleta athari kubwa sana kwa mama yule. Mwenendo Hadhrat Ahmad alislamu kupishana na silika hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Hadhrat Ahmad alislamu ndani ya kitabu chake cha 40 kwamba ninataka kuambia waziwazi Waislamu wote na Wakristo na Wahindu na Waarya ya kuwa mimi sina uadui na mtu yote duniani. Na wapenda wanadamu wote kama vile mama mzazi mwenye huruma awapendavyo watoto wake, bali zaidi ya hapo. Mimi ninazichukia tu zile itikadi za uongo zenye kuua ukweli. Ni wajibu wangu kuwatakia heri wanadamu wote na kuchukia uongo na ushirikina na dhulma. Ni desturi yangu kujitenga na kila kitendo kibaya na tabia chafu. Hadhrat Maulana Abdul Karim radhiallahu anhu aliyekuwa sahabi wa Hadhrat Ahmad alayhi salam anasimulia kumhusu Hadhrat Ahmad alayhi salam kwamba wakati ugonjwa wa tauni ulipokuwa umeenea sana jimboni Punjab, ambapo watu wengi sana walikuwa kifo kwa ugonjwa huo kila siku, nilipata kumsikia Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam akiomba faraghani, na nikastaajabu mno. Sauti yake ilikuwa ikiomba kwa uchungu mwingi mno na huzuni kubwa sana, kiasi ya kwamba mwenye kuisikia singeweza kujizuia kulia. Kilio chake mbele ya Mola wake kilifanana na cha mama mjamzito aliyepatwa na machungu ya kujifungua. Nilipotega masikio nikamsikia akiwaombea watu waliokumbwa na ugonjwa wa tauni wapone na kuokoka ugonjwa huo, na alikuwa akiomba kwa kusema hivi: ee Mola wangu, ikiwa watu hawa wataangamia, ni nani tena atakayekuabudu? Dua hii alikuwa akiwaombea watu waliomkataa na kumkadhibisha, na kisha akaletea ufunuo wa watu hao kuadhibiwa kwa ugonjwa wa tauni. Na walipokumbwa na ugonjwa huo, hali yake ya huruma ikawa ndio hivyo. Hiyo ni miongoni mwa hulka alizorithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandit Lekhram alikuwa ni kiongozi wa Hindu aliyokuwa kimtusi na kumshambulia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingi Sayyidina Ahmad alayhi salam alimnasi Lekhram achane na tabia yake hiyo ya ufidhuli ya kumtusi mtu aliyekuwa akimheshimu kuliko hata wazazi wake. Pandit Lekhram hakujali wala kujirudi, na akafikia hadi kwenye ujasiri wa kumwambia Hadhrat Ahmad alayhi salam kuwa kama anaweza basi na atoe bishara yote adhabu dhidi yake, lakini hata acha kumshambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Hadhrat Ahmad alislam alipomwangukia Mola wake na kumuomba lete ishara dhidi ya Lekhram, ufunuo kateremka toka mbinguni kwamba Lekhram ataangamia ndani ya miaka 6 katika siku inayoambatana na siku ya Idi, na atakuwa mfano wa ndama wa Samiri. Na akatahadharishwa Lekhram au hofia upanga mkali wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ufunuo kadhihirisha hata umbile la mtu atakayetekeleza adhabu hiyo. Baada ya kupata ufunuo huo, Lekhram akaweka kila aina ulinzi wa kujilinda na mashambulizi yoyote yale, akidhani kwamba Sina Ahmad na wenzake na wafasaba zake tu wanaweza wakafanya mpango wa kumuua kwa siri ili waweze kuthibitisha. Siku ya siku ulinzi wote ukufaa chochote.
Mtu fulani aliyekuwa ameshabihiana sana na umbili la mtu aliyetabiriwa ndani ya ufunuo Ahmad al-Islam wa kumwangamiza. Alikuja kwa Le Cran na kumwambia kuwa anataka kuachana na Uislamu ili awe baniani. Habari hii kamfurahisha sana Le Cran na hivyo akaamua kumweka ndani ya nyumba yake kama mgeni wake. Mahsus ingawa wenzake walimtahadharisha sana na hatua yake hiyo, wakimwambia kuwa hata umbili la mtu huyo linashabihiana na mtu yule aliyemtaja Ahmad katika ufunuo wake. Le Cran hakusikia la yoyote na akakaidi mshauri wao. Siku moja iliyokaribiana na Idi, mtu yule alimtumbua Le Cran kwa jisu bila huruma na kuyakata kata matumbo yake. Mke wa Le Cran aliyekuwa katika chumba kingine alisikia sauti kama ndama au kondoo anayechinjwa ikitokea katika chumba alimokuwa mumeo. Alipotaka kuingia ndani ya chumba hicho akakutana na muuaji huyo akitoka wakati mumeo akiugulia kwa machungu ya dhoruba ile. Kukawa na patashika ya kutaka kumkamata muuaji yule, lakini akazidiwa nguvu na muuaji akatokomea kusikojulikana, na hadi leo hakuna yeyote ajuaye habari zake. Hakuna mwingine yote alimuona juu ya kwamba watu wengi sana walikuwa wamejazana ndani ya nyumba hiyo na mtaani hapo. Le Cran alipelekwa hospitali na alikuwa akigugumia kwa uchungu sana kutokana na majeraha aliyopata. Ndani ya hospitali ile kulikuwa na mmoja wa madaktari ambaye mmoja ya majina yake lilikuwa ni Mirza. Wakati wa kutibiwa hospitalini, kila mara daktari yule alipoitwa kwa jina lake la Mirza Saheb, Le Cran alikuwa anashtuka kama alishtuliwa na umeme. Hatimaye daktari yule akashauriwa atoke nje kutokana na mateso ya kisaikolojia yalikuwa yamemkumba Le Cran katika saa zake hizo za mwisho. Le Cran alikufa ndani ya miaka sita iliyotabiriwa na ufunuo katika siku iliyoandamana na Idi, na alitoa sauti kama mnyama anayechinjwa kiafikiana na ufunuo ule msema yeye kuwa ni sawa tu na ndama wa Samiri, na kwa kuwa mabaniani hawaziki maiti zao, basi maiti yake ilichomwa moto na majivu yake kutupwa ndani ya mto wa Ganges unaohesabiwa kuwa ni mto mtakatifu kwa mabaniani mnamo siku ya Jumamosi, kama ilivyotokea kwa ndama wa Samiri ambaye Musa alimchoma moto kwa hasira na kuyatupa majivu yake ndani ya mto mnamo siku ya Jumamosi. Miaka mitano kabla Sayyid Ahmad anatoa bishara ya namna hii kwa ufasaha, neno kwa neno linatimia, alafu watu wanasema eti Sayyid Ahmad ni Mungu. Ingawa kutimia kwa bishara hii kulimfurahisha Hazrat Ahmad alayhis salam, lakini hata hivyo silika yake ya huruma aliyoirithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilimhuzunisha juu ya kifo cha Le Cran. Akielezea hali hiyo, Hazrat Ahmad alayhis salam mwenyewe anasimulia hivi: hali yangu hivi sasa ni ajabu. Moyo wangu unaumia na pia unafurahi. Ninaumia kwa kufikiria kwamba laiti Le Cran angejizuia basi angesalimika. Kama angeacha tu kutoa matusi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ninasema kwa haki ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi ningemwombea dua, na hata kama angekuwa amekatwa vipande vipande angeishi tu. Hii inapatikana ndani ya kitabu cha Sirajul Munir. Jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na upendo na uaminifu kwa marafiki zake, na ndivyo alivyokuwa Hazrat Ahmad alayhi salam. Hazrat Maulana Abdul Karim radhiallahu anhu anasimulia kwamba aliwahi kumsikia Hazrat Ahmad alayhi salam akisema kwamba desturi yangu ndiyo hii kwamba mtu anapounga urafiki nami huwa ninakuwa na huruma naye sana, hata kama awe nani na abadilike kiasi gani, mimi huwa sipendi kumtenga. Naam, kama yeye mwenyewe akivunja uhusiano hapo siwezi kufanya chochote. Waila hata kama ni muone mmoja kati ya rafiki zetu awe amelewa pombe na hata kuanguka barabarani, basi nitakwenda kumnyanyua na kumleta nyumbani bila ya kuogopa lawama ya mtu yeyote yule, kwani ahadi ya urafiki ina thamani kubwa. Tusiharibu kwa urahisi. Hata kama rafiki zetu watutendee ubaya wa aina gani, ni juu yetu kushika upole na uvumilivu. Sirate Mahdi Maud alayhi salam. Huko Kadian kulikuwa na Mhindu mmoja alikuwa anaitwa Buddha Mal. Huyu alikuwa ni mtu mkorofi sana dhidi ya Hazrat Ahmad alayhis salam, na daima alikuwa mstari wa mbele katika kumpinga Hazrat Ahmad alayhis salam. Wakati fulani Hazrat Ahmad alayhis salam alidhamiria kujenga mnara hapo Kadian kwenye msikiti mkubwa hapo, ili kutekeleza bishara fulani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inda minaratil baydai sharqiya Dimash, kwamba Masih Maud Isa bin Maryam atateremkia katika mnara mweupe mashariki ya Damascus. Kwa hiyo nadharia pia Sayyid Ahmad alitaka kutimiza bishara hii kwa kujenga mnara pale Kadian. Wahindu hapo Kadian wakaja juu na kupeleka ombi kwa mkuu wa wilaya ya Gurdaspur ili mnara huo uzuiliwe kujengwa, wakidai kwamba mnara huo ukijengwa, basi watakaopanda juu yake watawaona wanawake wao, jambo ambalo hawalitaki kwamba wanawake wao waonekane na watu walioko kule juu.
kama ilivyokuwa desturi ya Waingereza wakati huo, kwamba mkuu huyo wa wilaya Gurdaspur alimwandikia barua hakimu wa mkoa ili afanye utafiti wa jambo hilo na kisha amrudishie majibu. Hakimu huyo alifika Kadiani na kumuuliza Hazrat Ahmad alayhi salam kuhusiana na swala hilo la ujenzi wa mnara uliolalamikiwa na baadhi ya majirani zake. Hazrat Ahmad alayhi salam akamjibu kuwa mnara huo haukukusudiwa kujengwa kwa ajili ya mchezo na starehe, bali lengo lake ni kutimiza tu mahitaji ya kidini ya kutimiza bishara mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halikadhalika litakiwa dhana itolewe katika sehemu iliyoinuka na pia ufikiriwe mpango wa kuweka saa huko juu. Hakukuwa na sababu yote min ghairi ya hizo ya kutumia fedha zake zote hizo kwa ujenzi huo. Yule hakimu akamwambia Hazrat Ahmad al-Salam huko akionyoshia kidole wa Hindu hao walikuwepo pia katika kikao hicho, na kusema kwamba hao wanalipinga shauri hili la ujenzi wa mnara wakichelea kuwa wanawake wa Kibaniani hawatakuwa na usalama majumbani mwao. Hazrat Ahmad al-Salam akamjibu hakimu kwa kusema watu hawa wamelipinga jambo hili kutokana tu na uadui wa ile sababu waliyohitaji hapo haipo kabisa. Na kama tukubali ya kwamba kweli sababu hiyo ipo, basi itawahusu hata na wake zetu pia. Kisha akamwambia hakimu huko akimwashiria bwana Buddha Mala akisema, hebu muulize bwana huyu kwa je, iliwahi kupatikana nafasi yote ile ya mimi kuwanufaisha jamaa hawa na mimi nikaacha kuwasaidia? Au iliwahi kupatikana nafasi yoyote ya jamaa hawa kunidhuru na wakaacha kuitumia? Bwana Buddha Mal alikuwa ameketi kwa fedheha kubwa, na huku macho yake yalikuwa yakiangalia chini kutokana na haya alikuwa kiona, kutokana na ukweli ule aliodhihirisha Sayyidina Ahmad alayhi salam. Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa na huruma na walikuwa karibu naye, walitoa shuhuda huu. Inasimuliwa kwamba siku moja Hadhrat Ahmad alayhi salam alimpa Hadhrat Maulawi Nuruddin muswada fulani wa Kiarabu wa kitabu chake cha Aina Kamalati Islam ili ampelekee Hadhrat Maulawi Abdul Karim azitafsiri kwa lugha ya Kiajemi. Mswada huo ulikuwa na maandiko mazuri sana ya ufasaha ambayo Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam aliyasifu sana. Kwa bahati mbaya, mswada ule ulipotea na ulitafutwa sana majira usiku bila ya kuonekana. Hadhrat Maulawi Nuruddin alihangaika sana kuzitafuta na hofu kubwa ilimshika, maana yeye ndiye alikabidhiwa kumkabidhi sahabi yule. Hadhrat Ahmad alayhi salam akatokea wakati wakitafuta mswada huo. Alikuwa na tabasamu na hakuonyesha hata kidogo kukasirika au kutahayari kwa upoteaji wa mswada ule, na alionyesha kusikitika kwa taabu aliyoipata Maulawi Nuruddin ya kutafuta mswada ule hadi usiku mwingi kiasi kile, na kisha akatamka maneno yenye faraja kubwa pale aliposema, ninaamini Mwenyezi Mungu ataniwezesha kuandika makala iliyo nzuri zaidi kuliko ile iliyopotea. Halikadhalika kuachana na tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwakirimu wageni. Inasimuliwa kwamba siku moja bwana Set Ghulam Nabii aliwasili Kadiani kuja kumtembelea Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salam. Wakati huo ulikuwa wa baridi kali. Anaendelea kusimulia bwana Set Ghulam Nabii, na mvua ilikuwa pia inanyesha kidogo kidogo, nami niliwasili majira ya jioni. Nilipokuwa nimeshalala baada ya kula chakula, nikasikia mlango unagongwa, na wakati huo ilikuwa ni saa 6 usiku. Nilipoinuka na kufungua mlango, nikamkuta Hazrat Ahmad alayhi salam amesimama mlangoni akiwa ameshika taa na mkono mwingine akiwa na bilauri ya maziwa ya moto. Hazrat Ahmad alayhi salam akamwambia mgeni yule kwa upole sana kwamba, tumepata maziwa kutoka sehemu fulani, nimekuletea uyanywe, pengine una mazoea ya kunywa maziwa. Machozi yalimlengalenga bwana Set Ghulam Nabii kuona jinsi mwenyeji wake alivyomshughulikia. Hii inapatikana ndani ya Siratul Mahdi. Hadhrat Maulana Abdul Karim radhiallahu anhu anasimulia kwamba safari moja Hadhrat Ahmad alayhi salam pamoja na familia yake walitembelea Ludhiana. Sasa hii kisa ambacho nimekieleza hapa juu kinalingana na kisa fulani wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpata mgeni, alipokea mgeni fulani wa Kikristo. Huyu mgeni alikuwa na msalaba wake wa dhahabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkirimu vizuri sana yule mgeni, chakula akampa chakula kizuri. Sasa haieleweki kama alikula sana na alinogewa na chakula, au ilitokea tu kwamba alipata tatizo la kuendesha na kwa bahati mbaya akaendeshea pale kitandani. Sasa aliona fedheha kubwa sana. Kabla hakuja kucho, yule jamaa alitoroka akakimbia zake. Sasa kwa yule wale wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kutazama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana, hii kweli ni staha, huyu ni mgeni wetu, msifanye hivyo kitu kama hivyo.
Sasa yule bwana kwa bahati mbaya akawa ameusahau ule msalaba wa dhahabu pale. Sasa akawa anijishauri nirudi nisirudi, akipima thamani ya msalaba ule anaona haiwezekani kuacha, lakini fedhea akina mama wote wajua kwamba mimi sasa itakuwaje. Baada muda anasema mimi nitarudi bwana, potelea potelea. Sasa aliporudi kufuata akamkuta Mtume sana amemkaribisha karibu, tena Mtume sana sana ndio anafua shuka zile mwenyewe kwa mkono wake. Yule bwana alitoka na machozi na akaamua kusilimu. Aliwahi kutokea kwa Sayyidina Ahmad alayhi salam kwamba alikuja mtu fulani alikuwa na shida, shida imemzidi sana, basi akaamua kuiba. Sasa unajua tena katika nchi zetu hizi huku kwetu tumezidi, sababu tunaua kule bwana mkuu huyo mwizi huyo huyo kaiba kaiba na nini wakezi. Basi Sayyidina Ahmad akaja, vipi sema huyo ameiba huyo? Akamwambia kwamba sasa mnampigia kelele ya nini bwana? Akamwambia wewe sasa kwa kama ulikuwa na shida usingeniambia mimi tu. Basi akachukua kiasi fulani cha fedha akampatia na kuambia wale wakina mama nyumbani kwamba jitahidini kusitiri aibu za wenzenu kama vile Mwenyezi Mungu anavyositiri aibu zenu mbinguni. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Sayyidina Ahmad alayhi salam, alifuata na sunna ya Mtume Muhammad, alikuwa na jazba kubwa sana ya sunna hiyo. Hadhrat Maulana Abdul Karim radhiallahu anhu anasimulia kwamba safari moja Hadhrat Ahmad alayhi salam pamoja na familia yake walitembelea Ludhiana, na mimi nikaliko ndani kwenda kumuona Hadhrat Ahmad alayhi salam nyumbani kwake. Chumba hicho kilikuwa kimekarabatiwa na kilikuwa kina baridi kidogo. Ulikuwa ni msimu wa kiangazi, nami nikajinyosha kidogo kitandani na kupitiwa moja kwa moja na usingizi kwenye kitanda cha Sayyidina Ahmad. Wakati huo Hadhrat Ahmad alikuwa akiandika kitabu chake fulani huku akiwa anatembea. Nilipoamka nikamwona Hadhrat Masih aliyeahidiwa Dar es Salaam akiwa amelala chini sakafuni karibu na kitanda nilicholalia. Lo, nikainuka haraka sana na kusimama wima nikiwa nimefadhaika mno kutokana na jinsi nilivyomheshimu. Hadhrat Masih aliyeahidiwa alayhi salamu akaniuliza kwa upendo sana akisema, Maulana Sahib, mbona umeamka na kusimama wima? Nikamjibu, nitaendeleaje kulala kitandani wakati ninyi mmelala chini? Akaniambia huko kitabasamu kwa kusema, mimi nilikuwa nakulinda usiamke, kwani watoto walikuwa wakipiga kelele nami nikawakataza, endelea tu kulala bila wasiwasi. Tazama tukio la namna hii. Kulikuwa na historia ya mfalme mmoja wa Kiislamu, alikuwa na mfanyakazi wake wa ndani alikuwa anasafisha katika chumba chake. Sasa akaona kile kitanda, sasa mmoja sema, mimi ngoja nilale katika kitanda hicho. Na yeye akalala, ikamkuta hali kama hiyo iliyomkuta sahaba Sinama, akapitiwa na usingizi. Najua vitanda vya falme na mazulia ya hariri na nini na msufi sijui mane, akapitiwa maskini. Ah, mfalme akaja akamkuta, basi alichukua bakora akaanza kumtandika yule mwanamke. Sasa yule mwanamke akawa analia alafu anacheka. Analia alafu anacheka. Analia uchungu alafu pia anacheka. Yule mfalme asema, "Bo, wewe kwa nini unalia alafu unacheka? Maana yake nini?" Akasema, "Mimi ninapolia ni kutokana na uchungu wa fimbo hizi ninazozipata. Na ninapocheka huwa nafikiria kwamba mimi kwa kulala muda kwa siku moja tu saa fulani tu hapa ninapata adhabu hii. Je, huyu anayelala hapa maisha yake yote atakuwa na adhabu kiasi gani?" Yule akaangusha fimbo yake na kuona kwamba kitu kama hicho. Asalamu alaykum.